Mimi kama Cosmo Choy, e Simba mwenyewe, Cosmo baby, kipchumba mwenyewe, mwanaume kamili, mwanaume tosha kabisa, e Simba mwenyewe. Huyu mzee Raila, ndio, tumempea heshima sana siku mingi, ndio. Lakini kuna wale hawajui upaya yake. Mzee Raila Amoro Odinga ni mtu ako na wivu mbaya. Wivu mbaya kwa Wajaluo wenzake. Kwa nini nasema hivyo? Mkubaliane na mimi. Mzee Raila hataki kuona Mjaluo akiinuka awe on top of their family. Nimeongea juzi. Nimeongea juu ya kijana wangu Babu Wino akuwe governor nikamwendozi. Na hiyo ndio msimamo wangu. Nikiwa mtu kwa UDA, mimi napenda Babu Wino kabisa. Akuwe governor. Na atafanya kazi vizuri. Na haya mzee amejitokeza amendozi wanyonyi. Ataki Mjaluo yoyote inuke. We are preparing Babu Wino in the near future. Akuja akakuwe president wa hii nchi, the president of Kenya, in the near future. Eh? Babu Wino aseti record kuwa the first rule president. Raila ataki kusikia mtu ingine akiseti record kukuwa the first rule president. Unless ya kuwe Charamogi family. Unless ya kuwe nini? Charamogi family. Uyu mse apendi kwa Charuo kabisa. Angekuwa anapenda huyu mzee Raila Amolo Odinga. Angekuwa anapenda Wajaluo. Hangeweka brada yake Uhuru Odinga akue. Seneta kutoka kwao nyumbani Siaya. Damu moja. Angekuwa anapenda Wajaluo. Hangeweka sister yake Ruto Odinga akue women rep. Kisumu County. Damu moja. Angekuwa anapenda Wajaluo. Hangeweka mtoto yake Winnie Odinga akuwe mbunge wa Iyara. Angekuwa anapenda Wajaluo. Angeweka mtoto wa brada yake Uhuru Odinga akuwe minister wa Orengo huko Siaya. Angekuwa anapenda Wajaluo. Angeweka mama ambaye ni MCA kutoka Siaya. First cousin. Angeweka Rosa Puya akuwe mbunge kutoka huko Kisumu County na ni relative yake. Ala, ataki Mjaluo Raila Amolo Odinga ataki kuona Mjaluo mwingine akiinuka kama sio Charamogi family. Tunataka huyu mtoto Babu Wino. Hata kama mimi ni mtu wa rais, mimi ndio napenda rais kabisa, ni rafiki yangu na namheshimu na nampenda, lakini kujiamulishia mimi mwenyewe ninapenda Babu Wino. Tunataka Babu Wino akue aseti record kuwa the first Luo. The first Luo person kuhold office kuu kuwa president wa Jamhuri ya Kenya. Raila hataki hivyo. Wivu mingi. Umepitwa na wakati. Sahi ni maneno. Tumetoka na maneno ya Papa. Sahi tuko kwa Babu. Maneno ya Papa. Tumetoka. Tunaenda kwa Babu. Papa katawale. That's it. Ndiyo hiyo msimamu yangu. Na Babu anapendwa kila pahali. Ukienda kwa Wamasai wanapenda Babu. Kisii kwetu ni Babu Wino. Eh? Nairobi mzima ni Babu Wino. Kila pahali ni Babu Wino. Anapendwa. Eh? Ndio hivyo. Anapendwa huyu mtoto hata kuliko Kalonzo Musyoka. Hai. Aya Cosmo kipchumba Choy. I approve this message 100%. Nani? Nani? Mpaka ime.